الله أكبر. الله أكبر. Wewe macho chuma. Hebu nisubiri hapo. Kwani wewe huoni kama tuko hapa ni msikitini? Huwezi kupita kimya kimya kwenda azia kuita huko? Bwana mjomba, sijai kuja kukomba kula kwako hata siku moja. Na mimi niko katika mihangaiko, angalia mjomba. Sikia macho chuma, nisubiri. Kwa hiyo mapima vyuma nakwambia, yani unapiga kelele sehemu ibada hapo unajikuta wewe ndio kontawa au sio? Mimi mwanangu nimekumbali mwanangu. Nani na wewe? Wewe sio unakwenda mjini, hapa na unapita sehemu za ibada unapiga piga makelele. Eh bwana,